Asante sana. Thank you. Asanteni. Asanteni, asanteni. Naona mvua karibu inyeshe. Rais, mimi niliamua kusaidiana kazi na wewe. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tunatoka bali. Kwa ile mipango yako yote umeweka, mimi nasomaga the plan. Plan inasema maneno ya kuondoa ja. Ile kazi umetufanyia siku ya leo. Manake hapa Laikipia huwa tunapanda. Karibu tuende kufuna wiki tatu mwezi moja mvua inakatika. Chakula inapotelea kwa shamba. Ile hatua umechukua siku ya leo. Kuweka hii mradi ya Tegedhi Homoka water. Watu. Mradi inachika kila kijiji. Liacho, Kiabereria, Nyakeo, Karae, kila mtu atakunywa maji ya Homoka water project. Rais ameitangaza saa hii. Na pesa iko kwa mfuko saa hii. Hiyo ndio itaondoa njaa kwa Wakenya. Rais siku ya leo ametangaza barabara yetu iunganishwe. Hiyo barabara rais ataenda auze kuku huko Sugoi ama auze ng'ombe yake atujege ama ni Wakenya tutachaga tujege barabara. Watu wakisema usiitishe pesa ya housing. Tutajega manyumba na mnagani na tujege barabara. Watu wakienda kotini siku ya leo. Wanaenda kulia, sijui tunaitishwa kodi, tunafanya nini. Ile swali tukejiuliza, zile serikali zote zimekuwa, ni serikali gani inaingia, inasema na inatenda. Siku ya leo, barabara yetu itauganishwa. Sidio hiyo? Rais amesema lazima tuondoe ujinga. Tunashirikiana na wewe rais, saa hii tuko na Dharua Secondary School. Hii Dharua Secondary School, ile grade imepata, tangu isariwe, tangu ijengwe, ni C minus. Mwaka huu, kwa sababu ya vile serikali imeingilia, tumepata B plus kwa hii shule. Hapa imetoka B plus. Na rais amekubali kwenda kuifungua ile laboratory. Tayari mimi kwa ile pesa yangu, nimeweka laboratory, imejengwa, imeisha. Na najua mwalimu alikupigia, akaomba mengine, sijui vile mmekubaliana na yeye. Lakini hiyo tayari laboratory imemalizika. Sisi rais, tumesema ujinga tutasaidiana na wewe. Hii shule unaona hapa, wanalipisha karo the whole year, 9,000. Kulisha watoto, wale wengine wanalipisha 12,000, wengine 15,000, lakini Dharua Secondary School inalipisha 9,000. Na mimi rais, 70% ya hii shule. Kila mtoto ambaye aliomba basari, 70% ndi wasaidia kila mtu 4,000. Hapa wazazi, wanauza ya imoja, wanalimisha mtoto. Kwa sababu karo ya shule ni 5,000 inaia. Kwa hivyo wanalipa karo 1,700 only per term. Na wote wamekubali hivyo, lakini wainaina, pande yako wangalia vizuri, watu wanaanza kuhema pande hii, wanaanza kuja pande hii, kutafuta masomo. Kwa hivyo sisi, tunasaidiana na wewe rais, maneno ya elimu. Tena, maneno yote ya bae rais tumekuwa tukifuatilia. Maneno ya housing, maneno ya ujenzi wa taifa, haitafanyika kama wananchi hawatakuwa nyuma yako. Tunataka kuhakikishia kitu moja rais. Tukipata maji sisi, na zile pesa ulitupatia, manake huyu Silvia Moseya, hata kabla tujakuchukuru kitu ingine rais, huyu msichana babake kwa hii mkutano, huyu Silvia Moseya huyu. PS, kihoro are goko. Si kihoro lazima hapo katikati ya watu. Ndiye huyo baba yake. Watu hata kabla hujawapatia kitu ingine, Silvia amesomea Dharua Primary School. Tumesukuma na yeye pia yeye ni mjanja. Tumepata barabara kadhaa na tumepewa. Ile yote ulisema angaliwe, tumeangaliwa. Field Marshal Muthoni, kwenda Kabedera, barabara tuko na pesa ya kujenga in the next 2 months. Barabara kutoka Liasho, Kiabereria, Karae, pia hiyo wamepata, itakuwa ikijengwa kuanzia next month. Na hiyo yote ni rais, ametoa amri.
Barabara ya Megaita tayari imemalizika, 3 weeks ago. Imemalizika hiyo. Hawa watu ya Lamuria, tukimaliza hizo mabarabara, watagojea tu kupiga kura 2027. Mnahakikisha rais namna hiyo? Mnamhakikishia? Hebu tuone kwa mikono watu ya Darua wote. Yetu tumemaliza rais, tunataka kushukuru kwa kazi mzuri. Sisi tuachie. Kila MP ashuke kwake. Oh, title deed. Hawa watu wako na title deed. Tumeshukua Madam Chief, tukaenda Nairobi. Tukaenda tukaakilisha kesi yao. Kuna wako na watu wanne ambao wako na title zao. Wawili wamekubali na tumeanza kugawa. Lakini wawili wanajifanya wajeuri. Sitaki kuwaita wakora. Wanajifanya wajeuri. Kwa hivyo rais, ukisema tu neno, uniambie tu fuatilia, hawa watu watapata title deed zao. Kwa hivyo rais, hiyo ni title, maneno ya sima tumeongea, tunasukuma pole pole vile rais amesema, na safari ya kesho upangwa leo. Sidio hiyo. Na safari mrefu inaanza kwa hatua moja. Tumeanza kwa hatua moja, yetu leo tushukuru, tusiwekele megi, tutikadhi nikeko haido shiode. Tuwane modore ya utachokagi ya gado. Kana atikuwa, tutikatuweke moyo kwa rotaraga, maimo, noti, maheo. Tuwebere kanoti lebere. Nioka ya kakana atinoka wega. Atumia motogi niwe utamogo ogo. Niwe utamogo ogo. Mwadhi mwashi ya ramoteka, mweteka na Ruto. Asante ni sana. Kule ya Darua na kweli mwalimu